Mtakatifu Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awe juu yetu tunapojifunza, tupatie uwezo wa kuelewa na kuyaweka katika vitendo. Tumejiacha mikononi mwako, tukishukuru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Nawakaribisha kaka na dada katika mwendelezo wa somo hili ambalo tulitengeneza msingi kutoka kwenye somo la kwanza. Hivyo kama hujaangalia somo la kwanza, na kusihi ukaangalia somo la kwanza ili uweze kupata mtiririko mzuri. Kama unafuatilia utagundua kwenye somo la kwanza tuliishia katika kuangalia sifa za Waberoya. Tukajifunza kuelewa Waberoya walikuwa wana sifa gani. Swali unaweza kujiuliza, kwa nini tunachukua muda kuangalia mambo yaliyotokea katika kipindi cha nyuma, kuangalia wale wenzetu walivyopita? Kwa nini tunachukua muda kuangalia historia ya namna hiyo? Jibu lake unaweza kulipata katika kitabu cha Mhubiri. Tunapoenda katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza. Mhubiri sura ya kwanza tutasoma na ule mstari wa 9. Mhubiri sura ya kwanza tutasoma mstari wa 9. Lakini kabla tujasoma hapo, tunakumbuka au tunafahamu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo yale mambo yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Kwa jinsi ya mifano ikimaanisha kwamba tunarudia kitu kile kile ambacho wenzetu wana wa Israeli wa zamani walipitia. Kwa mfano, mwalimu anapokuwa anataka kukufundisha kitu, anakupa mfano. Ule mfano wewe unapokuja kufanya kitu kama kile ambacho mwalimu alikwambia ukifanye, unapitia ule mfano. Kwa hiyo inamaanisha unarudia kile kitu ambacho mwalimu alikuonyesha. Kwa hiyo kwa jinsi ya mfano hiyo inatukazia kwamba tunarudia, tunapitia ile njia ambayo Israeli ya zamani ilipitia. Kwa hiyo tukienda kusoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza na ule mstari wa 9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hakuna kitu kipya. Inamaanisha kwamba tunarudia yale mambo yaliyotokea, na ndio maana nabii Dada Ellen White katika Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 5 160 ametuambia kwamba tunarudia historia ya wale watu. Ukisoma katika kitabu cha Kuishi Kiafya ukurasa wa 280, nabii anatueleza maneno haya. Anatuambia majaribio ya wana wa Israeli na mitazamo yao kabla ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza yanaonyesha hali ya watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Tunaposoma na kuelewa jinsi gani watu wa Mungu waliishi kabla ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza, hapo tunaona jinsi gani watu wa Mungu watakapoishi kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hivyo hapa tunasisitiziwa, ndugu zangu, kaka na dada, kwamba tujifunze kwa yale yaliyopita, na tunapojifunza tunaelewa kwamba historia inajirudia. Hivyo sasa tunarudi katika nukuu yetu ambapo tulikuwa tunaangalia Waberoya. Leo tuangalie kitu fulani. Tutaangalia yale ambayo tuliyaangalia, lakini tunajenga pale ambapo tulishia kwa Waberoya. Kuna kitu tunataka tukiangalie kwa Waberoya ambacho tunatakiwa tujifunze na tukilete katika kipindi chetu. Ukisoma katika ile nukuu inayopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 231 na 232, na endeleza pale ambapo tuliishia, kuna kitu tunakijenga kidogo. Naanzia pale anaposema, inaongelea Waberoya, anasema walijifunza Biblia. Kwa hiyo Waberoya walijifunza Biblia. Tunafahamu Biblia ambayo Waberoya waliitumia ni Biblia ambayo ilikuwa na vitabu kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo walijifunza Biblia. Sikiliza kinachofuata, anasema walijifunza Biblia sio kwa udadisi. Walijifunza Biblia sio kwa udadisi,
bali ili wapate kujifunza yale ambayo yalikuwa yameandikwa. Kwa hiyo tunaona sifa moja ambayo nataka tuione hapa kwa Waberoya. Waberoya walijifunza Biblia, lakini hawakujifunza Biblia kwa udadisi. Ndugu zangu, udadisi, kuna udadisi chanya na kuna udadisi hasi. Udadisi hasi ni kuwa na hamu ya kutaka kujua bila ruhusa, kutaka kujua kitu au kutaka kujua mambo fulani bila ruhusa, kutaka kujua bila ruhusa au kutaka kujua kisicho na msaada. Kwa hiyo Waberoya wao hawakutaka tu kujua kitu ambacho hawakupaswa kukijua au hawakutaka kujua tu kitu ambacho hakina msaada. Waberoya walisoma Biblia na kwa udadisi wakitaka kujua ili waweze kuyatenda katika maisha yao. Kwa hiyo udadisi ambao hapa tunaambiwa Waberoya hawakusoma kwa udadisi, ni udadisi ambao ni udadisi hasi. Udadisi hasi kama tulivyosema tunauona kwa Hawa akiwa pale bustani, Mungu alimpatia maelekezo, akamwelekeza kwamba ni nini anatakiwa afanye. Lakini Hawa kwa sababu ya udadisi, ule udadisi ambao ni hasi, akajikuta anaenda kuchunguza mambo ambayo hakutakiwa kuyachunguza. Tukienda pale katika kitabu cha Mwanzo, hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mungu alimpa nini Hawa? Alimpa maelekezo gani Hawa? Alimpa ukweli gani ambao ulikuwa unatakiwa kumsaidia katika kipindi hicho ambacho Hawa alikuwa anaishi? Ukienda katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2, tutasoma mstari wa 17. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu alimpatia mzazi wetu Hawa. Alimwambia hivi katika mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya ndiyo maelekezo ambayo Mungu alimpatia Hawa. Hawa alipaswa ajifunze, alipaswa akae katika maelekezo hayo, aelewe jinsi gani na namna gani atatekeleza haya ambayo Mungu alimwambia. Lakini tunajua Hawa hakuchimba na kuelewa maneno haya, alikuwa ana udadisi na hakuyaelewa vizuri maneno haya, kwa sababu ukienda katika ile sura ya 3 tunaona kitu fulani kinatuonyesha kwamba Hawa alikuelewa vizuri yale maneno ya Mungu. Tunaona pale katika ule mstari wa 3, ukiangalia Mwanzo 3 na mstari wa 3, kuna kitu pale nataka ukione. Hawa anajibu akisema maneno haya, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, sikiliza hapa, Mungu amesema msiyale wala msiyaguse msije mkafa. Tunaona Hawa hapa anaongeza maneno yake. Mungu katika ule mstari wa 17 sura ya 2, Mungu hakusema msiyaguse, lakini tunaona Hawa hapa katika huu mstari wa 3 wa sura ya 3 anasema Mungu amesema msiyaguse. Hii inaonyesha kwamba Hawa hakuelewa vizuri yale ambayo alitakiwa aelewe, hakuelewa maneno ya Mungu, hakuelewa maagizo ambayo Mungu alimpatia. Lakini tunaona Hawa alichukua udadisi, alikuwa katika udadisi wa kujua vile ambavyo hakutakiwa kuvijua. Ukisoma katika kitabu cha ukweli kuhusu malaika, ukurasa wa 53, tunaambiwa maneno haya, Hawa alikuwa ametangatanga karibu na mti uliokatazwa. Kwa hiyo badala ya kutumia muda wake kutafakari na kuelewa kile ambacho Mungu alimwambia akitafakari, akaanza kwenda kwenye sehemu ambayo alikatazwa. Neno la Mungu linaendelea likasema, na udadisi wake uliamshwa kujua jinsi kifo kingeweza kufichwa katika matunda ya huu mti mzuri. Kwa hiyo udadisi hasi ukainuka na kujitokeza katika akili yake, akatamani kujua yale ambayo hakuambiwa ayajue. Yale aliyoambiwa ajue hakuchukua muda kuyaelewa, lakini udadisi ukaanza kumpeleka kutafuta kujua vitu ambavyo hakuambiwa avijue. Kitu gani alitamani kukijua? Yeye alitamani kujua ni jinsi gani kifo kingeweza kufichwa katika matunda ya huu mti mzuri.
Kwa hiyo hapa tunaona udadisi ambao ni hasi, kwenda kujaribu kujua vitu ambavyo havimsaidii kwa wakati huo, kujua vitu ambavyo hakuambiwa aweze kuvijua. Ndugu zangu, udadisi huu ni udadisi ambao unachochewa na Shetani. Shetani anatumia udadisi huu kuwatoa watu wa Mungu katika ukweli na maneno ambayo Mungu amewapatia ili waweze kuyatumia katika kipindi hicho wanachoishi. Ukisoma katika kitabu cha Lulu za Uzima cha tafsiri ya Kiingereza ukurasa wa 78 au ile sura ya 5 inayosema umefanana na punje ya haradali. Kuna maneno haya ya msingi nataka uyaelewe. Maandiko yanasema hivi: kwa kanisa lake katika kila kizazi Mungu ana ukweli. Katika kila kizazi Mungu ana ukweli. Unaweza kusema Mungu ana maneno yake. Mungu ana maarifa au ana maagizo katika kila kizazi, maagizo maalumu, lakini anasema pia na kazi maalumu. Kwa hiyo kazi na maagizo au kweli zinaendana katika kila kizazi. Mungu anapokupa kazi, anapokupa jukumu la kufanya, anakupa na maelekezo, anakupa na maagizo. Tunaona Hawa alipewa majukumu ya kufanya, akapewa na maagizo ya kufanya. Alipokuwa akiyafuatilia yale maagizo, yale maelezo, yale maneno yalimwezesha kukamilisha ile kazi. Lakini tunaona udadisi ulipoingia na kumtoa katika kuelewa maagizo, akashindwa kukamilisha ile kazi ambayo alitakiwa aifanye. Sasa hii ndio mbinu ya Shetani katika kila kizazi. Kila wakati Shetani anachukua udadisi kukutoa katika kile ambacho Mungu anataka ukifahamu. Sasa hivyo Waberoya hawakusoma Biblia tu kwa kusukumwa na udadisi. Tunakumbuka hata Yesu alipokuwa katika hii dunia, alipokuwa akifundisha, Yesu pia na yeye alikuwa ana ujumbe maalumu, alafu pia alikuwa ana kazi maalum. Kwa hiyo alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, hakuwafundisha kitu ambacho kisingewasaidia katika kukamilisha ile kazi aliyokuja. Ukisoma katika kitabu cha Lulu za Uzima ukurasa wa 2, na hii ni ile sura ya 1, maandiko yanasema hivi: Yesu hakutamka neno lolote ili kuridhisha udadisi wa watu. Kwa hiyo watu walikuja pia na kujaribu kumuuliza maswali ambayo yalikuwa hayaendani na kile ambacho alikuwa anafundisha kwa wakati ule na ambacho kilikuwa kinawasaidia kukamilisha jukumu kwa wakati ule. Lakini tunaambiwa Yesu hakusema jambo lolote kuridhisha udadisi wa wale watu, na huu ulikuwa ni udadisi ule ambao tunaona ni udadisi hasi. Nukuu nyingine inapatikana katika huduma ya uponyaji katika kile kitabu cha Kiingereza 448. Sikiliza maneno haya, maneno ya msingi yanayotengeneza msingi hasa katika nukta hii ambayo tunaiangalia. Anasema Kristo alitoa tu maarifa. Kristo alitoa tu maarifa. Unaweza ukasema kweli. Kristo alitoa tu kweli. Kristo alitoa tu maarifa yale ambayo yangeweza kutumika. Kristo asingetoa maarifa ambayo yasingetumika. Hii inamaanisha Kristo alitoa maarifa tu yale ambayo yanaweza kusaidia kukamilisha kazi katika kipindi hicho, kwa sababu tumejua kwenye kila kizazi kuna maarifa, kuna ukweli, na huo ukweli unakusaidia kufanya kazi ambayo Mungu anataka uikamilishe katika kipindi hicho. Kwa hiyo Yesu hakukidhi udadisi wa watu, hakutaka watu waondoke kwenye maarifa ambayo wangeweza kuyatumia. Udadisi unakuleta kutafuta maarifa ambayo yanakutoa katika kuelewa ile kazi. Natoa mfano. Mnaweza mkawa shambani na watoto mnajifunza kulima kwa kutumia jembe la mkono. Wakati mnatumia jembe la mkono, mwanafunzi mmoja au mtoto mmoja anakuja na kukuuliza, mwalimu, nataka nielewe jinsi gani ya kutumia trekta. Nitatumiaje trekta? Trekta inatumikaje katika kulima? Huyo mtoto, hilo swali limeongozwa na udadisi. Na huo udadisi ni kutaka kujua kitu ambacho hakitaweza kumsaidia kukamilisha kazi kwa kipindi hicho. Kitu ambacho alitakiwa kujua huyo mtoto ni kujua jinsi gani naweza nikatumia jembe la mkono ili niweze kuelewa na kukamilisha hii kazi. Sasa ndugu zangu, pointi hii ni ya msingi. Wakati fulani watu wa Mungu wanapoamka, wanapotaka kujifunza, wanapojua kwamba tunatakiwa tuchimbe, tufanye haraka, tuchimbe kwa kina. Wanapochimba neno la Mungu, ule udadisi wakati fulani Shetani anauleta
na kuwataka kujua vitu vingi, kutaka kujua vitu ambavyo vinawatoa katika kuelewa ule ukweli ambao ungewasaidia kukamilisha jambo katika kipindi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesisitiza hapa, hii ni sifa ambayo tunaipata kwa Waberoya. Waberoya wao hawakuongozwa na udadisi, walitaka kusoma neno la Mungu ili waweze kuelewa. Anasema hapa, walisoma na walijifunza Biblia sio kwa udadisi, bali ili wapate kujifunza yale ambayo yalikuwa yameandikwa kumuhusu Masihi. Kwenye Biblia kulikuwa kuna mambo mengi, kwa sababu nimekuambia walikuwa wanasoma Biblia ambayo Biblia ilikuwa ina Mwanzo mpaka Malaki. Katika vitabu hivyo kulikuwa kuna kweli nyingi, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo mtu angevutwa na udadisi kuyatambua na kuyaelewa. Lakini tunaona Waberoya wao waliweka shabaha yao kwenye kitu kimoja. Shabaha yao ilikuwa ni kujua kuhusu Masihi aliyeahidiwa, kuhusu Mwokozi aliyeahidiwa, mkombozi aliyeahidiwa. Kwa sababu kipindi ambacho walikuwa wanaishi, ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe wa kipindi chao, habari ambazo walitakiwa wazijue na kuzitendea kazi, ilikuwa ni habari kuhusu Masihi. Huyu Masihi ni nani? Masihi amekujaje? Je, ameshakuja? Tunafanyaje? Tunashirikiana naye vipi? Amefanya kazi gani? Hapo ndipo shabaha yao ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo hawa hawakutaka kujua jambo lolote, walitaka kujua kuhusu Masihi. Masihi tumesema ndugu zangu ni mpaka mafuta, lakini pia Masihi ni Mwokozi, ni mkombozi. Kwa hiyo walikuwa wamejifunza na kujikita katika mpango wa ukombozi. Hasa katika kipindi chao walitakiwa wajue huyu Mwokozi anakujaje kuanzisha kazi ya mpango wa ukombozi hapa duniani, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mpango wa ukombozi kuanzishwa hapa duniani. Hivyo hawa Waberoya walipaswa akili zao ziingie katika kuelewa mpango wa ukombozi, hasa jinsi gani huyu mkombozi aliyeahidiwa atakuja. Ndugu zangu, mpango wa ukombozi, Masihi aliyeahidiwa, tunamuona kwa mara ya kwanza akitajwa katika kitabu cha Mwanzo 3:15. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kipindi ambapo Waberoya wanaishi, uelewa wa mkombozi, uelewa wa Masihi aliyeahidiwa ulikuwa tayari umeshaharibiwa na Shetani. Hivyo kulikuwa na watu wengi walikuwa hawaelewi huyu mkombozi anakujaje, na ndio maana Mungu akaleta mitume wake kuwafundisha. Yesu akaja kuwafundisha, akijaribu kuwafunulia jinsi gani Masihi aliyoahidiwa atatokea. Ndio maana tunaona Waberoya wakitaka kujua jambo hili. Lakini swali langu ni hili: je, ni kitu gani kilitokea mpaka uelewa wa Masihi ukaharibiwa? Maana nataka nikurudishe katika Mwanzo 3:15, ukiona kabisa pale ambapo ahadi ya huyu Masihi kwa mara ya kwanza imetajwa. Tunapoenda katika kitabu cha Mwanzo 3, tutasoma Mwanzo 3 mstari wa 15. Mwanzo 3:15 tunaona kwa mara ya kwanza ahadi ya Masihi imetamkwa. Neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hapa Mungu alikuwa anaongea na joka, alikuwa anamweleza joka, lakini wakati anamweleza joka, wazazi wetu walikuwa wanasikia, joka na yeye alikuwa anasikia. Anasema katika ule mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ahadi hii wote waliisikia, na Shetani alipoisikia hii ahadi ya Mwanzo 3:15 akagundua kwamba sasa hivi nimeweza kumkamata mwanadamu na kumweka chini yangu na nguvu zangu zinamtawala. Lakini kutokana na ahadi hii, Shetani akagundua kwamba kuna kitu kitafanyika, na hicho kitu kikifanyika kitanizuia nisiweze kuwa na nguvu na kumtawala huyu mwanadamu. Lakini Shetani alikuwa hajajua hasa ni kitu gani kitafanyika, lakini akajua tu kuna kitu Mungu amekiweka. Lakini kwa wazazi wetu hiyo ilikuwa ni ahadi ya mkombozi, ahadi ya matumaini
kwamba pamoja sasa hivi tumeanguka, lakini kuna mpango ambao Mungu anauweka, na mwisho wa siku tutaokolewa, tutakombolewa. Atakuja ambaye atatukomboa, japo kutakuwa na pambano kuu, japo kuna kuumizwa, lakini tunajua katika ahadi hii atakuja Masihi, atatukomboa. Sasa hii ilikuwa ahadi ya kwanza ya matumaini. Kwa hiyo kutokea Mwanzo 3:15 na kuendelea, ahadi hii ilikuwa inafunuliwa taratibu taratibu. Mwanzo 3:15 tunaona ahadi ya kwanza ya mkombozi ya Masihi, lakini Mwanzo 3:15 tunaona pambano kuu likionyeshwa na kutambulishwa kwa mara ya kwanza, lakini Mwanzo 3:15 tunaona mpango mzima wa ukombozi mpaka mwanadamu atakaporejeshwa katika ile hali aliyokuwa nayo kabla ya kutenda dhambi. Sasa shetani aliposikia ahadi hii akaanza kuifuatilia, akaanza kujifunza, aelewe huyu Masihi, huyu mkombozi aliyoahidiwa atakujaje. Kwa hiyo shetani akagundua kwamba ili mpango huo ukombozi, ili Masihi aje, lazima Masihi aje hapa duniani, afe, amwage damu, kwa sababu pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, ukisoma katika Waebrania 9 na ule mstari wa 22. Kwa hiyo mpango wa ukombozi ulipokuwa unaanza kufunguka, shetani alikuwa anaanza kujifunza na kuangalia jinsi gani kwa umakini huyu mkombozi aliyoahidiwa, Masihi aliyoahidiwa atakuja. Ukisoma katika kitabu cha Manabii na Wafalme, ukisoma katika kitabu cha Manabii na Wafalme cha tafsiri ya Kiingereza 686, lakini ukisoma kile cha Kiswahili 290, nabii anatufafanulia maneno haya. Anasema, katika maandiko ya Agano la Kale, shetani alifuatilia maneno yaliyoeleza kazi ya Kristo kati ya watu. Kwa hiyo shetani alifuatilia aweze kujua huyu Masihi atafanyaje kazi. Anaendelea kusema, alifuatilia kujua kazi ya Kristo kati ya watu kama sadaka ya mateso na mfalme mshindaji. Kwa wakati anajifunza na kufuatilia, aligundua kwamba kazi ya Masihi atafanya kwanza kama sadaka ya mateso, lakini atafanya kama mfalme mshindaji. Anaendelea kusema alijifunza, kwa hiyo shetani alijifunza ya kuwa ajaye atakuja kama mwana-kondoo wa kuchinjwa. Sura yake itachafuliwa sana, mwenye kudharauliwa, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Isaya 53 na ule mstari wa 7. Kwa hiyo shetani wakati anajifunza na kufuatilia, akagundua kabisa kwamba Yesu huyu Masihi aliyoahidiwa lazima aje kama mwana-kondoo. Maandiko yanaendelea kusema unabii huu zilimtetemesha sana shetani. Alitetemeka kuona kwamba huu mpango wa ukombozi utakapokamilika litapondwa kichwa, kwa sababu ahadi ya Mwanzo 3:15 inakamilika kwa kusema kwamba atapondwa kichwa. Sasa alipoangalia huu mpango akatetemeka, lakini aliazimu kuwapofusha ili wasielewe, watayarishwe kumkataa Masihi. Kwa hiyo Ibilisi, shetani, aliposoma katika gombo zilizokuwa zinatolewa kwa watu wa Mungu kupitia manabii, shetani akajifunza kwa makini aelewe kazi ya huyu Masihi aliyeahidiwa, na kujifunza tu ili aweze kufuata au kunufaika, yeye alijifunza akaelewa. Lakini alipokuwa akijifunza, lengo lake ilikuwa ni ili aweze kuwapofusha wale watu wa Mungu wasielewe Masihi aliyeahidiwa, na mwisho wasiwe tayari kumpokea. Tunapokuwa tukimalizia somo hili na kukaribisha tuweze kuomba ili Roho wa Mungu aendelee kutufundisha, ili tunapokuwa tukimalizia tuweze kuelewa vizuri pasipo kukosea. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa jinsi ambavyo umetuongoza mpaka sasa tunakaribia kumaliza somo hili. Tunaomba tunapokuwa tukifanya hitimisho, tusaidie kuelewa, nipatie uwezo wa kuelewa, nipatie uwezo wa kusema, ili tuweze kupata kanuni itakayotusaidia katika kipindi hiki. Tawala sasa, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa tuangalie hali
ilivyokuwepo katika kipindi Yesu anakuja mara ya kwanza. Nasoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, nasoma ukurasa wa 36. Sikiliza kwa makini uone hali iliyokuwepo katika kipindi kile. Neno la Mungu linasema ujumbe wa wokovu hupelekwa kwa watu kupitia mawakala wa kibinadamu, lakini Wayahudi walihodhi ukweli ambao ni uzima wa milele. Walikuwa wamejihifadhia maana ya uzima, sasa ilikuwa imegeuzwa kuwa upotofu. Dini ambayo walifungia ili wabaki nayo pekee yao ilikuwa uhalifu. Walimwibia Mungu utukufu wake na kuchafua ulimwengu kwa injili bandia. Neno la Mungu linaendelea kusema walikuwa wamekataa kujisalimisha kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, na walikuwa wamegeuka kuwa mawakala wa Shetani kwa ajili ya uharibifu wa dunia. Watu wale ambao walikuwa wameitwa na Mungu kusudi wawe nguzo na uwanja wa ukweli, walikuwa wamekuwa wawakilishi wa Shetani. Walikuwa wanafanya kazi ambayo Shetani alitamani waifanye, wakifuata njia ya kuonyesha tabia ya Mungu kwa namna isiyo sahihi. Ndugu zangu, tunaona jinsi gani Shetani alivyofanikiwa kuwaandaa wale ambao walikuwa wameteuliwa kuandaa ulimwengu na kuwa tayari kumpokea Masia aliyoahidiwa. Tunaona Shetani alifanikiwa, wakawa wako chini yake, wanafanya kazi chini ya Shetani, wameshindwa kuelewa kabisa Masia aliyoahidiwa anakuwaje, na hivyo injili waliokuwa wanatakiwa kuwahubiria watu na kuwaeleza kuhusu Masihi walishindwa kuandaa ulimwengu, walishindwa na wao pia kujiandaa. Tunasoma haya mambo ndugu zangu kwa sababu tumeona kwamba historia inajirudia. Shetani anachukia sana kweli zinazomhusu Masihi. Huyu Masihi aliyoahidiwa alikuja kwa ajili ya kuanzisha mpango wa ukombozi, na kazi ya mpango wa ukombozi bado haijakamilika, na hata leo pia Mungu ujumbe wa wokovu anaupeleka kupitia mawakala. Nataka nisome nukuu moja inayokuonyesha kwamba Shetani anazichukia kweli hizi, na sio kwamba tu alipambana watu wasielewe ujio wa Yesu mara ya kwanza katika kazi alivyokuja kuianza, vivyo pia Shetani leo anapambana watu wasiweze kuelewa kazi anapokuwa akimalizia ile kazi yake. Nukuu hii inapatikana katika kitabu cha Pambano Kuu 488. Nabii anasema Shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi za kumiliki akili zetu ili zisiweze kufikiria sana juu ya kazi kuu ambayo tunapaswa kuielewa vizuri. Shetani mara zote anachukia watu wasielewe kazi ya Yesu. Alipokuja kama Masihi, hakutaka watu wa Mungu waelewe kazi alivyokuja kuianza. Hivyo Shetani pia hataki watu wa Mungu waelewe kazi na jinsi gani atakavyoimaliza kazi. Anataka kuwaondoa katika uelewa huo mzuri. Anasema mdanganyaji mkuu huzichukia sana kweli kuu zinazoelezea juu ya sadaka ya upatanisho. Sadaka ya upatanisho ni Yesu alipokuja akaanza kazi kama mwanakondoo. Tunaona kwa sababu anaichukia kweli hii, aliwafanya watu wa Mungu washindwe kuelewa sadaka hii. Lakini anasema anachukia kweli hizi. Ya kwanza, sadaka ya upatanisho, na pili, anachukia muombezi mwenye uwezo wote. Hataki watu waelewe kweli hizi, hataki watu waelewe kweli kuhusu sadaka, lakini pia kuelewa muombezi mwenye uwezo mkuu, ili mpango wa ukombozi ukamilike na mkombozi aweze kukomboa wanadamu. Alikuja kama mwana kondoo na alikuja kufanya kazi kama sadaka ya upatanisho. Shetani akaonyesha chuki yake na watu katika kipindi kile wakashindwa kuelewa jinsi alivyokuja na kazi anavyofanya. Lakini pia tunaambiwa vivyo hivyo anachukia watu kuelewa kuhusu habari za Yesu kama muombezi katika kipindi hiki tunachoishi cha kufunga historia ya ulimwengu. Hivyo jambo kama lile lililotokea kipindi kile
litatokea tena katika kipindi hiki. Mwisho, wengi wale waliochaguliwa watashindwa kuelewa kazi ya huyu mkombozi akiwa kama kuhani. Wengi watashindwa kuelewa, lakini tunaambiwa Mungu atakuwa na wachache, atakuwa na watu ambao wataelewa, kama vile Yesu alivyokuja na kuwafundisha watu na kuwaambia waende kuelekeza wengine. Vivyo hivyo pia hata leo watu wa Mungu atainua watu ambao watakuwa na ukweli sahihi kuhusu Masihi anavyofanya kazi kama mwombezi, Masihi anayefanya kazi katika kazi yake ya ukombozi. Watu hao watakuja na kuelekeza watu. Kwa hiyo hali kama ile ya kipindi kile itatokea katika kipindi hiki, na ndio maana tunajifunza tuweze kuelewa na kufahamu kazi ya Masihi, kuweza kuelewa jinsi gani Waberoya waliweza kuelewa na kujikita katika kuelewa kazi hiyo. Ndugu zangu, tunapokuwa tukimalizia, lengo la kujifunza hii ni kuona kwamba yale yaliyotokea ndiyo yanatokea, na ndio maana katika hii nukuu ilikuwa inaelezea Waberoya katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 231 na 232, inapokuwa ikimalizia nukuu hii, tujifunze kitu ambacho kinaweza kutusaidia katika kipindi hiki ambacho mimi na wewe tunaishi. Nabii anasema popote pale ambapo kweli za Injili zinahubiriwa. Kwa kweli za Injili zinahubiriwa na zitaendelea kuhubiriwa, lakini tunaambiwa popote pale kweli za Injili zinapohubiriwa, wale wanaotamani kwa uaminifu kufanya yaliyo sawa wanaongozwa kwenye kuchunguza maandiko kwa uadilifu na bidii. Ni ombi langu kwako na kwangu, ndugu zangu, katika kipindi hiki tunapokuwa tukisikiliza Injili inapofundishwa katika nyanja zote, tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu kujitafutia, kuchunguza maandiko kwa uadilifu na kwa bidii. Sasa tunapokuwa tukimalizia, ndugu zangu, nini ambacho tunajifunza kwa Waberoya? Maandiko yanasema ikiwa katika matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, mimi na wewe tunakiri tunaishi katika kufunga historia ya dunia hii. Sasa somo ambalo tunalipata kwa Waberoya ndio hili tunaloenda kulisoma katika kipindi hiki. Anasema ikiwa katika matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, wale ambao kweli za majaribio zinatangaza kwao. Neno kweli za majaribio ni ujumbe wa malaika watatu. Ndani ya ujumbe wa malaika watatu, hasa yule watatu, tuna kweli ambazo zinafunua jaribio kuu litakalowakuta watu wa Mungu katika kipindi hiki. Kwa hiyo anaposema ikiwa wale ambao kweli za majaribio, hapa tunaongelea wale ambao ujumbe wa malaika watatu uko kwao, na kanisa pekee ambalo limepewa ujumbe wa malaika watatu ni kanisa la mwisho, kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo nabii anawaelekea Waadventista wa Sabato, anasema wale ambao kweli za majaribio zinatangaza kwao wangefuata kielelezo cha Waberoya. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunapaswa kufuata kielelezo cha Waberoya. Kwa hiyo kama tunafuata kielelezo cha Waberoya, manake kuna watu watajitokeza katika kipindi hiki cha mwisho watakuwa kama Waberoya. Na kama kutakuwa kuna watu kama Waberoya, hii inamaanisha hali iliyokuwepo kipindi Waberoya wanaishi ndio hali ambayo itakuwepo katika kipindi hiki. Kipindi Waberoya wanaishi, ukweli kuhusu Masihi kwa ukubwa wengi walikuwa hawajauelewa, lakini Mungu alileta wanafunzi na wachache kuwaelekeza watu katika ule ukweli. Vivyo hivyo hata leo ukweli kuhusu kazi ya Masihi mkombozi katika kipindi hiki cha mwisho kwa wengi haitaeleweka, lakini pia Mungu ataleta watu kama alivyoleta kipindi cha Waberoya. Lakini tunaona watu walikuwa wakifanywa akili zao finyu kwa mitazamo hasi, kwa maneno ambayo yalikuwa yanatangulia kuwafanya watu wasiwasikilize mitume. Lakini ndipo tunaona Waberoya wao akili zao kama tulivyosoma hazikufanywa hasi kwa maneno, akili zao hazikufanywa finyu kwa maneno. Walichimba na kuchunguza maandiko na wakaelewa habari za Masihi aliyoahidiwa na kuelewa kazi za Masihi. Vivyo hivyo mimi na wewe katika kipindi hiki cha mwisho tunapokuwa tunaletewa jumbe za ukweli wa leo unaofunua kazi ya Masihi, ukweli ambao unafunua jinsi gani Masihi atafanya kazi yake, Mungu anataka tuwe kama Waberoya. Nasoma wakati tunamalizia jinsi gani nabii anasema ikiwa
katika matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, wale ambao kweli za majaribio zinatangazwa kwao wangefuata kielelezo cha Waberoya, wakiyachunguza maandiko kila siku kwa kulinganisha neno la Mungu na jumbe zilizoletwa kwao. Leo Mungu ataleta ujumbe wa malaika watatu kwetu. Tunatakiwa tufanye kama Waberoya. Anasema nini kitatokea kama tukifanya kama Waberoya? Leo kungekuwa na hesabu kubwa ya waaminifu wa maagizo ya sheria ya Mungu, ambapo sasa ni wachache kwa kulinganisha. Ndugu zangu, tumefikia mwisho wa somo hili. Ombi langu ni kwamba tuchukue kanuni hizi katika kipindi hiki cha kufunga historia ya ulimwengu. Historia inajirudia. Tunarudia yale yaliyotokea katika watu wa Mungu. Na ukisoma katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza 608 na ukurasa wa 609, nabii anasema Israeli ya kale, yale yaliyotokea kwa Israeli ya kale, leo Israeli ya sasa ina hatari ya kurudia, tena hatari kubwa zaidi ya kufanya ubaya zaidi kuliko ile Israeli ya zamani. Somo hili ndugu yangu ni kutuamsha tuweze kuamka na kujifunza kuelewa nini hasa Mungu anataka kukifanya katika kipindi hiki. Sifa ya Beroya iweze kuwa kwetu. Mungu abariki neno hili, atubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Tufunge maombi. Baba yetu mwema, asante kwa fursa hii ambayo umetupatia. Tunakusihi utusaidie somo hili ambalo tumejifunza iwe sehemu ya maisha yetu. Litutakase, litubariki na lituandae tuweze kusimama katika kipindi hiki cha kufunga historia ya ulimwengu. Asante kwa yote uliyotenda, kwani tumejiacha mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. There's a light in the valley. There's a light on a distant shore. A light on the mountain. And it's the light that'll guide you home. It shines in the darkness. It speaks through the words.